Kiasi ya sani kuwa magavana wengine wale sasa huenda wakangatuliwa siku chache tu baada ya gavana Anne Waiguru kungatuliwa. Lakini baraza la magavana linasema siasa za mwaka 2022 zinachangia pakubwa katika magavana kustishwa na wakilishi wadi. Tayari gavana Charity Ngilu wa Kitui akiwa miongoni mwa wanaopendekeza kaunti zao kuvunjiliwa mbali. Joash Onsare anaarifu. Gavana Waiguru akisubiri hatima yake kutoka kwa kamati teule ya seneti, imedhihirika kwamba huenda mchakato wa kuangatua magavana zaidi ukaendelea. Magavana zaidi ya wanne huenda wakangatuliwa na wakilishi wadi. Kaunti za Kwale na Bungoma ni baadhi ya kaunti ambazo wawakilishi wa wodi wameanza mchakato wa kungatua magavana. Baraza la magavana hata hivyo linasema hili limechangiwa na siasa za mwaka 2022. I think it is because of this positioning themselves that is causing this comfort within some counties, like what has happened in Kirinyaga, like what is happening in Kitui. Juma hili gavana wa Kitui Charity Ngilu alimuomba Rais Uhuru Kenyatta kuvunjilia mbali kaunti hiyo kwa kile kinaonekana kuhofia kungatuliwa na walio wengi katika bunge hilo. Baadhi ya magavana wengine ambao wameonywa kubanduliwa na wawakilishi wodi wa kaunti husika ni Salim Mvurya wa Kwale, gavana Wycliffe Wangamati wa Bungoma, Patrick Haemba wa Trans Nzoia na Mohamed Kuti wa Isiolo. Lakini seneta Isaac Mwaura amemwandikia spika wa bunge la seneti Ken Lusaka kujadili sheria mpya ya kipengee ambacho kitatoa utaratibu wa kumbandua gavana. Baadhi ya kesi hizi za kubanduliwa kwa magavana likidaiwa kushinikizwa kutoka nje ya mabunge ya kaunti. Waiguru's head is being asked for not by the county assembly. I can tell you. Hulka hii ya kubanduliwa kwa magavana, kwa mfano gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, inasemekana kuchochewa kisiasa, anavyoeleza gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. These issues are political. If they were correct, why is it that the governor is free? How come he has not been jailed? Ni kiripotia TV 47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.